Sisi tunasema hatuwezi kuwa mabosi ya watu milele na milele, tutaendelea mbele. Sisi tunaona hiyo. Sisi tunasema tuko tayari kuongea. Mwambie hapa sisi tumekuwa tunaongea juu ya mambo ya serikali ambayo inaweka Wakenya wote pamoja. Sisi hatujasema hata siku moja tunataka kuwa ndani ya serikali ya Ruto. Mambo yanayo tunataka handshake. Handshake na mkono ambayo iko chafu. Utashika mkono ambayo iko chafu. Sitaki kushika mkono ya Ruto ambayo ni chafu. Sitaki. Siwezi kushika na kuingia katika serikali na wao wanawezi. Nitaribu jirani. Sisi tumesema ati wewe unakaa pale Mleima na juu, lakini juu ya kwamba Kenya ni Wakenya wote. Kenya ni Wakenya wote, Wakenya wote wanatoa ushuru. Hapa Kisii, hapa Kisii Nyambira, unatoa ushuru kila siku. Kila siku unatoa ushuru. Mama akienda kwa duka pale akinunua chumvi, ametoa ushuru. Nunua sukari, ametoa ushuru. Ukinunua mkate, ametoa ushuru. Ukinunua ile Coca-Cola, ukinunua hiyo Coca-Cola, ametoa ushuru kubwa. Ukivuta sigara, ndani yake. Ukinunua ile wine for the road, sasa hiyo ni mama yake. Hii ni ushuru ambao unatoa usiku na mchana, upende usipende. Lakini hiyo ushuru unatozwa ili wafanye wewe nini? Hiyo ushuru unatozwa ili kwanza wakurudini, wakufanye wewe maendeleo. Wajenge barabara, wajenge shule, walete dawa kama mgonjwa.